Hello, hello Super Champions. I hope wote mpo super kabisa. Karibuni sana, karibuni sana. And I am very, very excited. Salamu nyingi sana kutoka huku nilipo. Mimi nipo Kimara sasa hivi kwa mzee. And that's the good thing about technology. Kila mtu ipo kwake. And at the same time, tupo hapa kwa pamoja. Tunashare mambo ya msingi, mambo muhimu sana. Na mimi ningependa tuchukue sekunde chache. Kila mtu wa type yuko wapi sasa hivi. Na usiseme tu uko nyumbani, specify kama uko chumbani, umejificha bafuni, uko ndani ya gari, you know, just share hapo, type hapo, tujue wewe unasikilizia hii meeting kutoka wapi. Mimi nipo chumbani, lakini sio chumbani kwangu, chumbani chumba cha moja hapo ya chumba cha nyumbani kwa mzee huko. Kwa hiyo I would like to see wengine nisikie pia mnasikilizia meeting mkiwa mko wapi, upo kwenye chobingo gani wewe kwenye hii meeting. So karibu, karibu sana. I want to know where you are. Hey, unasikilizia meeting kutoka wapi? Let me see mtu wa kwanza hapo ameandika. Kuna mwingine amesema yupo sebleni Kijichi. Mwingine chumbani hapa Kimara. Yes. And I'm so excited. We are about to start na I think the meeting is full. We are 99 people already. Amos anasema nipo chumbani all the way from Arusha. Mwingine Sinza kitandani. Angalia usilale. Niko kitandani Dodoma. Nipo dining in Santon. Haya mama, tumekusoma. You know, niko chumbani Arusha, Fredina, mwingine chumbani. Naona wengi kweli mpo chumbani. Sasa jamani msije mkalala. Msije mkalala kabisa, nipo chumbani, nipo mwingine yuko njiani naenda shamba Bunju. Yuni umetisha sana, umetisha sana. Nipo home sebleni nimetulia, tupo Zanzibar sitting room. Sawa Hafsa, tumeelewa, umeweka tupo na vilavu hapo kwa najua mpo wawili hapo. Ehe. Wengine wanauliza nyewe vyumbani mpo peke yenu au vipi? Mwingine hapa Margaret anasema nipo chumbani under duvet, yupo kwenye baridi ya hatari sana. Mwingine TBT ndo Tabata home, yuko dining huyo. Mwingine yuko Zanzibar darajani. Darajani Zanzibar pale ametulia darajani napajua kabisa. Nipo chumbani Arusha. Mwingine niko home Mkuhungu Dodoma sitting room, watoto wapo nje. Patrick, warudishe watoto ndani bana usione. All right, fantastic kabisa. Jamani, I'm so excited to be on this meeting. Na personally, why nilifikiria tufanye hii meeting, najua moja wapo ya kitu muhimu sana is to make sure sisi kama FBOs tunapata muda wa kukaa pamoja, tunapata muda wa kuenjoy kwa pamoja. Na I know especially kwa ambao mpo Dar es Salaam, sasa hivi hatuna meetings tena ambazo tunazifanya pale ofisini kwa tunamisiana, lakini ambao mpo nje ya Dar es Salaam tumewamiss kweli kweli, yani all the way from kickstart paka leo hatujaonana. Na you know, most likely inawezekana tuombe Mungu mambo yaende vizuri, yasipokuwa mazuri maana yake tutashindwa kuwa na success day yetu ya mwezi wa 4. So I thought we have this short event to come together as FBOs, tupeane mawili matatu. You know, hii sio hardcore training, sio training imejaa manondo mengi sana, hapana. Hii ni mainly just kukumbushana vitu vichache, kupeana joto kidogo hapa na pale, lakini pia vile vile hii ni opportunity ya kuweza kuona nini ambacho tunaweza tukakifanya especially katika hichi kipindi cha sasa hivi, kwa sababu wengi nafikiri tunaona kuna challenge ambazo zinaendelea sasa hivi, naendelea ku recognize kuna mwingine yupo Iringa, mwingine yuko chumbani Mabibo Loyola, Chitumbix, tumekusoma sana. Niko Makambako, umetisha sana. Kuna mtu amemwambia Mage nakuja. Haya sasa sijui Mage yupi huyo, wako wengi kweli kweli. Mimi niko barabarani, Techno yuko barabarani jamani. Jamani tukilogin huku tuweke na majina kabisa. Hey, tusikuone kama Techno, tukuone kama jina lako kabisa. Mwingine yuko chumbani Salasala, chumbani Arusha. It's fantastic. It's fantastic indeed. Yeah, so yeah, why I thought this event ama this meeting, maybe the next one it's going to be even better. Tuta implement in a way kama vile wote tunaonana, we'll have better cameras. Na nishauri tu kama unaisikiliza hii meeting na umewasha kamera yako, I suggest izime kamera yako, manake uwezi jua vitu gani ambavyo tunaviona. Huku kwangu sina uwezo wa kuzima kamera za watu wote ambao me own kamera zenu. Yeah, so why this meeting again? Why tumekutana hapa, kwa nini tuko pamoja? Ili kukumbushana mambo machache, ili kuona nini ambacho tunaweza tukakifanya ku make sure ya kwamba tunasonga mbele vizuri kwenye biashara. Na nimetoka kuzunguka sehemu nyingi sana. Nimetoka Zambia mwezi uliopita, nimekwenda Burundi, nikaenda Mbeya, nikaenda Dodoma, na kitu kimoja ambacho nimekiona katika kuzunguka kote huko ni Forever Living Products FBOs are amazing, amazing, amazing people.
yani energy ambayo nimeipata katika sehemu zote hizo ambazo nimezunguka ni kubwa sana. Yani as a matter of fact, kila sehemu nilikuwa nikienda nikitaka kuondoka natamani yani nibakize mwili wangu huko, because I feel like bado nahitajika niwepo kwenye hilo eneo. Kwa mimi I must say I'm extremely extremely proud of you and I'm very very happy ya kwamba mmeamua kuishika hii biashara and mmeamua kupambana na hii business. And sasa hivi kuna vitu vingi sana vinabadilika, mambo mengi sana yanaendelea. You know, tukisikiliza ukiwasha TV sasa hivi, nilikuwa niko benki juzi and then naangalia TV, news zote ni matatizo yanayoendelea duniani kuhusiana na huu ugonjwa ama hii virus ya corona. Na you know, hivi vitu vyote vinatupa energy flani, vinatupa a negative energy, na hii negative energy sometimes inaweza kukufanya ujikute hata wewe unashindwa kufanya vile vitu ambavyo kwa kawaida uwaga unafanyaga. Hii negative energy inaweza kukushangaa imekupunguzia activities. Hii negative energy unaweza kushangaa imekupunguzia ule uwezo wako wa kuamini ya kwamba the future will be awesome, the future will be amazing. And that's why I said let's break out a little bit from all those negative energy. Let's come together, let's hang out together as FBOs, tukumbushane who we are, tukumbushane our abilities, tukumbushane ya kwamba we have the ability to reach our biggest dreams, that whatever that we want to achieve. Kwa hiyo that's why tuna hii hangout yetu here. Na nilikuwa nafikiria niite nini, niite training, nasema hapana, hii sio training. Niito sizo hapana, it's just a hangout, you know, tunakutana kwa pamoja katika namna ambayo ni tofauti, na tunavyoendelea huko mbele tutaona namna gani tunaweza tuka improve zaidi. Lakini pia hii inatoa nafasi nzuri sana kwa FBOs wengine ambao let me say hawapo Dar es Salaam, ambao tunakosa nafasi ya kuongea mara nyingi, tunakutana mara chache, you know, tutakuwa tuna vitu vingi vipya tunavifanya sasa hivi ambavyo I assure you vitakuongezea uwezo wa wewe kuweza kujifunza zaidi kutoka kwa kwetu sisi na kwa everybody who is in Dar es Salaam. I know Dar es Salaam kuna watu na manondo mengi sana. So I'm super excited. Now, why again hii session tumeifanya hapa leo? Kwa sababu kuna wengi ambao sasa hivi utagundua appointments zinaanza kuwa chache. Yaani ukimwomba mtu appointment anakuwa mzito kidogo kupatikana. Na mimi pia naweza nikashauri jitahidi sana kupunguza appointments. Yaani usikilize moyo wako. Onana na yule mtu ambaye unaona huyu kweli lazima nionane naye, sina namna nyingine, lakini otherwise jitahidi kupunguza appointments, kwa maana ya kwamba watu unaona nao uso kwa uso. Na hii nasema najua kabisa ina affect biashara yetu, yani ina negative effect kwenye biashara, and at some point inabidi tuwe courageous kwenye kuongozana kuhakikisha kwamba tunaviweka vile vitu vya muhimu kuwa ni vya muhimu. Maisha yako na ya familia yako na watoto wako na ndugu zako is the most important thing. Na we really want to make sure kwamba wote tunapita kwenye hichi kipindi salama. Yani itatuvunja mioyo yetu, tutaumia sana kujua kuna FBO yoyote ambaye alipata tatizo just because alikuwa yupo kwenye activities. Binafsi itaniuma kupita kiasi. And that's why tunapeana hizi tahadhari. That's why tunakumbushana kwenye hivi vitu. Now, pamoja na hizi challenges zote ambazo zinatokea, you know, sisi wote hapa ni viongozi wa biashara zetu. Sisi wote hapa ni ma-CEO. Sisi wote hapa ni mabosi wa biashara zetu. Na lazima tutambue kwamba kuna wakati kuna vitu vinatokea viko nje ya uwezo wetu. I remember kuna wakati Burundi kulikuwa kuna tatizo, kulitokea mchafuko wa nchi. Yani kulikuwa watu hawawezi kutoka nyumbani na vitu kama hivyo. Na kwa kweli biashara ilishuka sana. Na kulikuwa hakuna namna nyingine ya kuifanya, tukabidi tukubali matokeo tu biashara itashuka. Na hiyo effect mpaka leo bado haijarudi kwenye ile peak ambayo inatakiwa kuwepo. So why tunafanya hizi session? Kwa sababu tunataka tuhakishe kila mtu hapa anajiandaa vizuri, anajipanga vizuri kwenye namna gani anaweza akatumia technology. Hatujui nini huko kitaendelea huko mbele, lakini namna gani unaweza kutumia technology kwenye kujenga biashara yako. Na mimi niko very excited kwa sababu na imagine tukiweza kubuild business kwa kupitia technology kwa 100%, nataka uimagine tutakuwa tumefungua mlango mkubwa kiasi gani. Si kwamba tutakuwa tuna mikutano yetu ya kawaida, tutaendelea nayo, lakini itakupa wewe confidence ya kwamba I say na uwezo wa kujenga biashara yangu 100% kwa kupitia technology peke yake. Sasa kingine ambacho sasa hivi kinaendelea ni watu wengi sana wanabaki majumbani, hawatoki nyumbani. Watu wengi sana hawatoki nyumbani. Na kama watu wengi hawatoki nyumbani, hiyo ina include pia na sisi FBOs hatutoki nyumbani. Na kama FBOs hatutoki nyumbani, na nataka uimagine, you know, ulikuwa ukitoka nyumbani unakuja let's say training room kwa ambao mpo Dar es Salaam, kuna muda unautumia pale barabarani. Ule muda sasa hivi haupo.
lakini nataka imagine ukiwa upo umezungukwa na ma FDO wengine, kuna nguvu fulani ambayo waga wanakupatia, kuna hali fulani ambayo wanakuweka unakuwa unapambana zaidi kwenye kufanya activities zako. And kuna wengine wengi hapa, wengi wetu pengine hiyo yote sasa hivi haipo tena. Sasa hivi uko nyumbani. You know, yani sasa hivi unaisikilizia hii meeting sebleni, pengine kesho pia utakuwa upo hapo sebleni. Pengine kesho utakuwa upo hapo chumbani. Sasa to imagine kama hatutaweza kujipanga vizuri, ni jinsi gani tutajikuta tumepoteza muda mwingi mno, jinsi gani tutajikuta tunashindwa kutumia vizuri, mimi niseme hii bahati mbaya ambayo imekuja pia na fursa katika upande mwingine. So tupo kwenye hii meeting pia kufundishana why na namna gani unaweza kufanya ili uhakisha kwamba siku yako unaimanage vizuri. What do you need to do to make sure ya kwamba you master your day? Mojawapo ya kitu muhimu sasa hivi, challenge yako kubwa sasa hivi ambayo unayo as an FBO, especially kama umeanza kufanyia kazi zako nyumbani, you're working from home, is the fact that ukifanya mchezo unaweza kukuta siku yako yote imepotea. Umeenda chumbani, umetoka chumbani, umeenda jikoni, umetoka hapo, umeenda hapo, and then siku imeisha. Sasa ukishindwa ku master your day, then definitely muda wako mwingi sana utapotea. Kuna ambao labda ni walimu mnasikiliza hapa, shule zimefungwa, ghafla uko nyumbani, ulikuwa umezoea unafanya forever part time, sasa hivi uko full time ghafla bila kujipanga. Kuna ambao mnafanya kazi kwenye maofisi ambayo pengine sasa hivi mmeambiwa mfanyie kazi majumbani. So now hebu tujiulize, tunajipanga vipi? Tunafanya vipi so that you can master your day vizuri? Nini ufanye ili uhakishe muda wako unakwenda vizuri, ili uhakishe muda wako haupotei, so that you make sure kwamba una maximize katika hichi kipindi. Na mimi nitashare hapa a few tips. Nini ufanye ku make sure kwamba you master your day? Cha kwanza kabisa ambacho nakushauri, cha kwanza muhimu sana, hakikisha kabla ya kulala unakuwa unajua unaamka saa ngapi. Hakikisha kabla ya kulala unajua unaamka saa ngapi. Weka alarm ndugu yangu. Wala usikubali kuingia kwenye ile taswira ya mtaamka usingizi ukiisha, hapana. Weka alarm. Mimi binafsi naweka alarm. Hata leo nimeweka alarm, nikaamka asubuhi, nikaenda kufanya mazoezi kidogo, weka alarm. Kwa sababu usipoweka alarm, unaweza kujikuta umeamka saa 2, umeamka saa 3. Ukiamka saa 3 kuna masaa mengi sana pale ambako yamepotea. Kwa kabla ya kulala weka alarm. Lakini pia jijengee desturi ya kuwa unaangalia umebakiza masaa mangapi ya kulala. Mimi binafsi waga napenda nilale masaa 7. Kwa kama ninajua kesho nataka niamke saa 12 asubuhi, basi nitajitahidi sana by saa 5 niyo nimelala. Kwa sababu najua nikipitiza nikilala saa 7, definitely sitaweza kuamka ile asubuhi ambao mimi natamani nini? Ambao natamani kuamka. Kwa cha kwanza ambacho nakushauri, weka alarm. Lakini kingine, kabla ya kulala uwe umejua kesho unataka kufanya nini. Na uko mbele nitakuonyesha vitu gani ni muhimu ambavyo visikosekane kwenye ratiba yako, kwenye activities zako za kila siku. Vitu gani ambavyo ukivikosa mara nyingi sana itamaanisha kwamba haujaitumia siku yako vizuri. Kwa cha kwanza weka alarm. Cha pili, identify kwamba hivi kesho ratiba yangu nataka nifanye nini na nini na nini. Mmoja wapo ya mtu ambaye tunampenda sana anaitwa Jim Rohn alisema ili tuweze kufanikiwa duniani inabidi siku yako iwe imeisha kabla hujaianza. Yaani kabla kesho kufika inabidi ujue kesho yangu nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi kabla ya leo kuanza siku yangu nilikuwa nishaijua itaenda hivi, nitaamka saa fulani, nitaandaa presentation muda fulani mpaka muda fulani, nitaenda Kimara kwa baba, nitakaa muda fulani, ikifika muda fulani nitakuwa na hii webinar, nikimaliza nitafanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo naomba uipange siku yako kabla haijaanza, kwa sababu otherwise utajikuta umepata uhuru mkubwa wa ghafla and then ukashindwa kuutumia. So Jim Rohn alisema don't start your day before you have it finished. Alitoa mfano wake mmoja mimi naupenda sana. Imagine unatembea mahali unakuta watu wanaweka matofali kwenye msingi, and then unawauliza wale watu wanaweka matofali kwenye msingi kwamba bana hapa mnajenga kitu gani? Alafu wale jamaa wanasema da bana hata hatujui tunajenga kitu gani, tunapanga panga tu haya matofali. Huyo hao watu inabidi muwachukue faster, muwapeleke wapi? Dodoma Mirembe, kwenye ile hospitali ile ya watu ambao wana matatizo. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani kabisa uanze kupanga matofali bila ya kujua unataka kujenga nini. Sasa hebu tujiulize sisi, ni mara ngapi sisi tuna siku yetu inaanza bila ya sisi kujua tunaenda kuimaliza vipi hiyo siku. Na unajua kila siku ndio tofali lako ni maisha. Sasa haiwezekani matofali haya yanajipanga bila kujua unaenda wapi. So before you sleep, jua kesho unaamka saa ngapi, alafu iweke vizuri ratiba yako ya kesho, kwa sababu kiweka vizuri ratiba yako ya kesho itamaanisha kwamba kesho yako itaenda vizuri sana.
Na another important thing, kuna tips ambazo inabidi uzifanyie kazi. Na mbele mimi nitashare na wewe moja wapo ya kitu ambacho binafsi ninakitumia sana sasa hivi na kinanisaidia sana kwenye kuondoa distraction, kinanisaidia sana kwenye kunifanya niweze kuendelea kuwa focused. So very very important, please, before you sleep, make sure you know vitu gani unataka kufanya. Na nitashare mbele vitu gani ambavyo una suggest visikose kwenye ratiba yako ya kila siku. Lakini on top of that, pia vile vile, I want to encourage each and everyone to make sure kabla hujafika kitandani unajifunika, wewe unajua kabisa kesho naamka, naamka muda gani. Na ili uweze kwenda vizuri, anza kuimplement kuhakikisha ya kwamba unafuatilia ile kutengeneza ratiba yako ya wiki. Yaani ukianza kesho unajua ninafanya nini. Sasa ukiwa kila siku inabidi uwaze kesho unatakiwa kufanya nini, kesho unatakiwa kufanya nini, kuna siku utapitiwa and then siku yako itaanza ijaenda vizuri. Lakini forever sisi tuna advice, tuna encourage sana kwamba uwe unapanga ratiba yako kwa siku saba saba. Maana yake leo, siku kama ya leo ya Jumapili, ni siku nzuri sana kwanza kufanya tathmini siku saba zilizopita umefanya nini. Alafu panga mkakati wa siku saba zinazokuja ufanye nini. Na nitashare na wewe kwenye mkakati wako vitu gani visikosekane ili ku make sure kwamba unakwenda vizuri. So cha kwanza jamani, nakumbushia tena, make sure kabla ya kulala unajua nataka niamke saa ngapi. Kabla ya siku yako kuanza, umesha plan siku yako, alafu hakikisha ya kwamba una operate kwa kufuata ile 7-day plan. Yani wewe una plan za siku saba saba mbele. Ukifanya hivyo na hakika utakwenda vizuri. I hope tunakwenda sawa. Sasa basi, mimi nataka tuje kwenye kipengele cha kuenjoy kidogo. Nataka tufanye quiz. I hope tumepata hiyo lesson ya kwanza. Nataka tufanye quiz. Kwenye hii quiz, nitatoa nafasi, nitauliza maswali na kila mtu atatype hapo majibu. Mimi nitakachofanya, nitakuwa na record. Sasa kama hujaandika jina lako kwenye wakati una login itakuwa shida. Lakini usilog out, sababu ukilog out unaweza usipate nafasi tena ya kulogin. Hii quiz ni simple tu. Nataka tu identify products. Tuna products nyingi forever. Kwa kuna products mimi nimezipiga picha, nimezieka na nimezekea alama A, B, C, E. Sasa nataka ikija hiyo picha, wewe type pale kwamba hiyo product A ni kitu gani, product B ni kitu gani, product C ni kitu gani, product D ni kitu gani. Alafu mimi nitahakisha napata kujua hapo mshindi ni nani. Are you ready? I hope you are ready. I know siwezi kukusikia ukisema yes or no, lakini I hope you are ready. So, let's go. Now, tuna product A, tuna product B, tuna product C. Mimi naomba type A ni nini, B ni nini, C ni nini. Wa kwanza kutype ndio ambaye atakuwa mshindi. Kwa hiyo my type is ready pale. Naona mtu ameandika tu A, alafu hajajibu hapo ni kitu gani. So, bado nasubiria majibu hapo. All right, naona hapo mtu anasema B ni multimarker. Jamani, B sio multimarker hiyo, wewe acha kutuangusha jamani. Hey, chi B ni multimarker tena. All right. Wow, naona hapo majibu mengi kweli kweli, watu wanapatia. Nice. Mbona si watu wahitaji? Nasubiri mtu aseme C ni kitu gani. Edmund amesema C ni absorbent CC. Absorbent CC bila mpya hii. Si tunajua absorbent CC tu bana. Wow. Congrats. Yeah. Harit anasema B. Si anatuchanganya Harit. B moyo. Sawa, tumekusoma. Nimekuelewa vizuri sana. Safi kabisa. Naona watu wote. Kuna mtu hapa amekosa jamani. Au tu identify ambao wamekosa, watu wachape fimbo jamani. Kuna mtu hapa amesema jamani A ni garlic. Alafu B ni Arctic C, C ni absorbent C. Sio garlic bana. Kuna mtu amesema hapa C ni multimarker na ameandika na jina lake kabisa hapo kabisa. Yaani maana yake ana uhakika 100%. Mwingine hapa anasema C ni multimarker, mbona tunauza sana, inaonekana hatuitumii. Si mchezo. Haya, tuone hapa. Mwingine hapa amepatia. Hao waliokosa tuwatoe online, Edmund anasuggest. I say, kuna mtu katisha hapa. Kuna mtu badala ya kuandika jina ameandika code kwamba B ni 376, C code 48. Huyu mtu katisha sana. Sijui amegoogle kwa njia gani huko kweli. Katisha sana. Haya jamani, kuna mtu amesema C ni C9. Jamani, Rich Dad anasema C ni C9 jamani. Hatari. Haya jamani, huyu anasema huyu ambaye ameandika code atakuwa tatu pale ofisini kwa sababu anajua code tu. Ajui. Lakini huyu wa C9 huyu ndio inabidi tumtoe kwenye meeting huyu. Alafu tumblock asiingie tena. Mwingine tena anasema C ni marker. Jamani, C sio marker.
I'm so excited and happy in Ungereni sana. Yeah, A ni forever kids, and B ni Arctic Sea, na C ni absorbent sea. Okay? So congrats, congrats. Now let's go to the next one. Next quiz. Hivyo vinywaji vya forever, nataka mniambie ni vinywaji gani. Na hapo kuna kimoja ambacho najua ni kigumu. Kuna vingine najua mnaweza mkavipata kirahisi, lakini kuna kimoja hapo ni kigumu. Sasa hicho kimoja ambacho ni kigumu hicho, hicho ndo ambacho mtu akikipata hicho, hicho lazima aondoke na zawadi. Hicho kimoja ambacho ni kigumu hicho, mtu akikipata lazima aondoke na nini jamani? Na zawadi mtu akikipata. Lazima aondoke na zawadi mtu atakayekipata. Haya, kuna mtu amesema hapa si ni pitches amekosa. Nani mwingine anataka kutoka jamani? Mwingine anauliza wenzangu huko vipi sauti? Hiyo ni sauti ni tatizo kwenye techno tu ndugu yangu. Wengine tunakwenda vizuri tu. Mwingine amesema B ni aloe vera gel. Sawa. Mwingine amesema hapo kuna aji, kuna gel, kuna fab, kuna freedom. Hapana. Mwingine amesema D ni berry nectar. Hapana, amekosa. Mwingine amesema A ni aji plus. Sawa. Aji plus najua wote tunaipata. Mimi sina shaka na A na B. Ila huko mbele C na D huko najua ndo kuna changamoto. D ni peaches, hapana. D sio peaches. Mwingine amesema D ni forever freedom. Hapana, D sio forever freedom. Mwingine amesema D ni fab. No comment. No comment. No comment. No comment. No comment. Mwingine amesema D ni pomestine power. Ah, wewe rich dad na bitu mtoe jamani. Kwanza alisema C ni C9 kule mwanzo wakati ni absorbent C. Sasa hivi anasema D ni pomestine power. Huyu ni wa kumtoa jamani. Huyu mwingine anasema mimi sioni hizo product. Ndio tatizo la Samsung hilo Galaxy si nini. Hiyo uwezo kaona hiyo. Haya, mwingine anasema A ni RGB, ni gel, C ni peaches, D ni freedom. Hapana, umekosa D, umekosa C. Yes, yes, yes. Haya, mwingine anasema hapo A RGB, gel, C peaches, D fab, umekosa C. Wilbard umekosa C hapo, D fab. Naona wengi tunaikimbilia, sawa, tumepatia na kubali. Aha, B gel, sawa, B gel, kila mtu ameipatia. Natafuta mshindi jamani ambaye ataweza kupata. Hey. Haya, mwingine anasema mimi nimechelewa darasa hapa, nasikiliza tu, nimetoa majibu kama ya huyo. Okay. Haya, twende. Mimi naomba jibu la C jamani. Atakayepata jibu la C jamani, anapata zawadi ya hiyo product. Atakayepata jibu la C anapata zawadi la hiyo product. Atakayepata jibu la C anapata zawadi ya hiyo product. C ni kitu gani? C ni kitu gani? Kama imeshindikana mniambie tu niwatajie. Sasa nikiwatajia inabidi wote mlioingia kwenye hii meeting nyenye mkikutana na mimi nyenye ndo mnipe mimi zawadi sasa. Si jamani, si ni kitu gani? Si. Mimi nasubiria hapo nione si ni kitu gani. A sawa tumepatia, A ni RG plus, I agree. B sawa kabisa ni aloe vera gel, C na iruka, D ni fab. Issue C ni nini? Mwingine amesema fiber. Wewe fiber nao wewe umetisha. Lili nice, uko vizuri lakini sio fiber. Haya. Si mwingine amesema si ni pomestine power by simfuku. Hapana, sio pomestine power. Si ni kitu gani jamani? Kuna mtu hapa Amina amesema si ni aloe vera peaches. Okay, hapana. Haya, Warda amesema si ni aloe na berry nectar. Hey, Warda, yani kuna max nataka nikupe hapo kidogo yani. Maana umeanza kuelekea kwenye kushinda Warda. Umetisha, umeanza kuelekea kwenye kushinda Warda. Hey, yani ukifikiria kidogo tu zawadi ni yako. Labda niwasaidie, je, si ni aloe vera na nini? Si ni aloe vera gel imechanganywa na nini? Aise, huyu nani huyu? Too bad jina lake sasa siwezi kulijua. iPhone ameandika hapo C ni aloe vera gel na RG plus and upo correct kabisa. C ni aloe vera gel na RG plus. Bahati mbaya jina lako ni iPhone kwa hatuwezi kujua. Amesema mimi ni Steven. Sasa mimi nitajuaje kama wewe ni Steven? Mimi Steven ni mtu mrefu hapa. Sasa hongera sana Steven jamani. Yes, C ni aloe vera gel pamoja na RG plus imechanganywa. So congratulations. Steve, tukikutana nitakupatia sachet yako ya aloe vera gel. Na Walda, hongera sana pia kwa kufungua huo mlango wa kugundua kwamba hii ni aloe vera gel imechanganywa na kitu kingine. So fantastic, hongera sana. Siku nyingine tukija kufanya hii meeting, tutapeana, tufanye physically unaonja,
alafu kionja. Sasa chitumbi kisinae sasa hivi anaandika aloe vera gel na aji plus. Wewe umegelezea mtihani jamani. Haya mwingine Agnes anasema mimi nimetype kabla ya Steve jamani. Kweli Agnes? Che. Kwa hiyo niangalie Agnes kama kweli umetype kabla ya Steve. Maana sitaki kukunyima zawadi yako kabisa. Agnes kweli ametype kabla ya Steve. Agnes umetisha. Agnes. Agnes Nyenza, ndaomba meeting ikiisha. Steve pole, hiyo zawadi imeshachomoka kwa kusoya yako tena. Kwa hiyo nitaomba Agnes tukishamaliza hii meeting uje inbox ili nihakikishe unapata utachagua aidha nikupe tu sachet ya aji au tukikutana baada ya corona nikupe aloe vera gel nikuchanganyie kabisa na aji unywe uenjoy kabisa. Hongera sana Agnes, hongera sana Agnes, congrats sana. So I hope tume enjoy hii quiz. So now tuna move kwenye another part ya our session, another part ya our meeting. Yes. Steven, pole sana bwana. Yaani unajua unaweza kaa umemfanyia mtu one to one, umemwalika, akasema nitajoin, alafu amefika kwenye meeting ukakuta kumbe mmemwalika wawili afa akaamua kujoin kwa mwingine. Ndio kilicho kukuta hicho bro. Kwa hiyo vumilia tu hayo maumivu, lakini it's all good. Fantastic kabisa. Yeah. All right. So now I want to move to another exciting part, which is the recognitions. Na tutaanza kwa kurecognize watu ambao we are very very proud of them. Na kama mnavyojua kila baada ya mwezi huaga tunapenda kukutana pamoja kuenjoy basically kula. Unajua bila kula pamoja mambo huaga yanyoki vizuri. Sasa ili tuweze kuenjoy huku kula kwa pamoja huku lazima tuweze kutafuta namna ya kwanza kuwavuta karibu wale ambao wamefanya vizuri sana. Na always huaga tuna have an amazing dinner na watu wote ambao wamefanya 5CC active. Na ilikuwa tuende kwenye African lunch, but unfortunately kwa sababu ya tatizo la corona tuka cancel. So we're gonna recognize you here. Lakini your managers, every one of you here, your managers wame promise ya kwamba they will do something special for you. Na tulikaa kama managers, tukatathmini, tutafakari, tukasema no. Tunataka kila manager tumpe an opportunity ya kumspoil mtu wake katika namna ambavyo yeye anataka. So wewe ambaye nitakuita hapa na usipofanyiwa kitu na manager wako naomba unifuate. Ili na mimi nikamsumbue manager wako kwa nini hajakufanyia kitu. So naomba mnisaidie kwa makofi makubwa sana. We'll be recognizing all our 5CC qualifiers na mimi I'm so proud of them. Kwa kweli nafurahia sana. Wapo wengi. Actually tukihesabu our 5CC qualifiers wapo 40 people. Unajua ukipiga mahesabu ya pesa, yani hizo ni retail value, yani ukiangalia retail price ya hizo products ni zaidi ya milioni 130 na kitu. These 40 people, mauzo ambayo ameyapeleka mtaani, yani pesa ambayo ameileta kwenye mzunguko mtaani, over 136 million. So makofi makubwa huko alipo to our 5CC smashers. Wa kwanza kabisa nitakwenda faster kabisa, tuna Jennifer Lupenza, makofi kwake. Na don't worry, wala usiangeke ku screenshot, but unaweza ku screenshot pia. Nitatuma pia hizi posters huko. Tuna Queen Frank, massive congrats to you Queen Frank, hongera sana. Tuna Asia wa Kulichombe, hongera sana. Na just for the sake of kuwafanya hawa watu wajue, actually nimearrange list kutokana na mtu amekuwa active kwa CC ngapi. Kwa wengine tunaita 5CC, lakini wengine ni 10CC qualifier. I know Asia ni 10CC qualifier, so makofi makubwa sana. Tuna Ali Ahmad Ali, you know, makofi kwake. You know, I'm so proud of him. Congrats sana. Tuna mama yetu, Salma Kassam, never missing. Massive congrats. Tuna Justina Godfrey, ongera sana. 5CC. Tuna Loke Nurasa, ongera sana Mchaga mtani wangu. Tuna Halfani Ngeleja, congratulations sana Ngosha, ongera sana Ngosha. Tuna Margaret Chilato, massive congrats Margaret, massive congrats. We had an amazing time with you kwenye trip. Tuna Swamia Titez Tizetwa, ongera sana for smashing 5CC. Jamani 5CC so mchezo. Kwa I hope unavyoangalia watu ambao tunawa recognize, you are really really appreciating them. Tuna Omari Bakari, Omari ongera mno. You know, tuna Sunday Mzirai, ongera sana my sister, congrats sana. Tuna Yumna Ramadhani, massive congrats, I believe all the way from Zanzibar, and we are coming to Zanzibar. Tuna Simon Simumba, Simon ongera sana brother, I know you are a pusher, I know unauza IG plus ya kutosha, ongera sana. Tuna Teresia Kisoka, ongera sana mama Vanguard for smashing 5CC. Tuna Florence Tembekeza, I believe all the way from Dodoma, massive congrats Florence.
Tuna John Madeje, hongera sana my brother. I know you are a fighter, unapambana kweli kweli. Tuna Badria, congrats our multi-talented FBO. Hongera sana Jane Mlai. I know you are a pusher and you are really making it. Joseph Julius, massive congrats my brother. Keep the push, keep the push. Roini Chudasama, hongera sana sana. Our amazing, amazing upcoming leader. Hongera sana. Tuna Amina Muhammad, makofi makubwa kwake Amina. You are a really fighter. Nimekuona tangia unaanza and now you are achieving amazing things. Linda, hongera, hongera, Linda Ruzira, hongera sana for smashing 5cc. And I'm seeing messages yuku. I hope ni makofi na vimoto tunawapatia watu. Yes, tuwape makofi yao, tuwape na vimoto vingi vya kutosha. Maana 5cc sio mchezo guys. Tuna Rehema Masawe. Baadaye nitahesabu nione wachaga ni wangapi kwenye hizi 5cc qualifiers. Ili tuwe tunajua kabisa. Tuna Haki Ramadhani aka Frank. You know, hongera sana. Massive congrats my brother. You know, tuna Dennis Sylvester. Sijajua ni kabila gani. Hongera sana bro. Majina yote ni ya kizungu. Na Alfani Bakari. Massive congrats my brother. Keep the push. Neema na Laila Kiula. Hongera sana. Hongera sana. A full timer. Kwa muda mrefu. Rogers. Hongera sana my brother. Mtu mrefu. Mzee ambaye utaki mchezo. Na Rogers katika watu wanaongoza samee. Lakini mojawapo watu wanaongoza duniani kula ni Rogers. Kwa sababu nilikaa na wewe Sereno, umetisha sana. Richard, hongera sana mzee wa Chitumbix, hongera sana my brother. Very humble guy, always smiling, smashing amazing things. Naja, hongera my sister, hongera my sister. I see you fighting every day. Unapambana, unakuja center. Regina, hongera sana sana sana. You're pushing and inspiring so many people. Your story is amazing. Venance, wewe jamaa unatusaidia sisi kuuza kurecruit a lot of people. So massive congrats my brother. Honest, aka David Anderson, hongera sana. Jamani saa nyingine majina ya Forever kule Taraus na majina ya kwenye system waga ni tofauti kabisa. You know, Amadeus Didas, massive congrats my brother. You are a pusher na nimeona leo umejibu maswali mengi kweli kweli na umepatia. Kasoro tu lile la dili. Simeon Malunguja, hongera sana my brother. Na hongera sana umewakilisha Wanyakyusa wote leo. Raya Moro all the way from Zeng, hongera sana, massive congrats. Keep the push Raya. Endelea kupambana. Atus, hongera sana. Atus Bakari, I think Celestine, massive congrats. Keep the fight, keep the fight. Neema Clement, all the way from Dodoma, massive congrats, massive congrats. So these are 5cc qualifiers. 5cc qualifiers. Now, I don't know, nimemsahau mtu mmoja. Sorry. The next 5cc qualifier is you. I hope next time tunafanya recognition of 5cc, I hope na wewe pia utakwepo. I know you can make it and I know you can do it. Na ni muhimu tu tujipange vizuri, tupambane vizuri ili tuhakikishe kwamba tuna achieve malengo yetu makubwa. Sasa mwanzo kwenye hii session niliongelea sana kuhusiana na umuhimu wa kumaster your day, umuhimu wa kuhakikisha kwamba unapanga vizuri activities zako, umuhimu wa kuhakikisha kwamba haupotei. You know, especially kama uko mwenyewe mara nyingi, especially kama uko nyumbani muda mrefu, uko mwenyewe unafanya activities zako mwenyewe, ni rahisi sana kujikuta muda unapotea. Sasa mimi kuna kitu nimejifunza nahisi kama mwezi hivi umepita hivi na nimekuwa nakitumia, personally kimenisaidia sana kwenye kuondoa distractions, kwenye kunifanya niweze kufocus kwenye kitu ambacho natakiwa kufocus nacho. Kwa sababu normally nilijikuta labda nipo nataka niandae slides. Wakati naandaa slides, hapo kuna jina la downline linakuja kichwani na najikuta nimechukua simu na mpigia. And then narudi tena kwenye slides. And then nakumbuka, I say, na message za watu sijazijibu WhatsApp. Nitaenda WhatsApp, nitaanza kujibu message pale. And then nitarudi tena kwenye slides. Najikuta nimepoteza ile flow. Baadaye najikuta muda wa lunch umefika, nimefunga laptop, nimeondoka, nimerudi. Kwa najikuta task kama ya kuandaa tu, let's say slides kama hizi, presentation kama hii, najikuta inanichukua siku nzima sijaimaliza. Na hapo unajikuta katika hiyo siku ambayo sijamaliza, pia sijamaliza kuwapigia simu watu nilotaka kuwapigia simu, sijamaliza kufanya follow up, yote hivyo sijaweza kuifanya. Kwa nini hayo mambo yote yanatokea? Kwa sababu nilikuwa ninashindwa kuplan my day vizuri. Nashindwa kuplan my activities vizuri. Unajua ili tuweze kusmash, ili tuweze kuachieve hivi vitu, cha kwanza kabisa lazima tujifunze namna ya kuplan our activities, especially sasa hivi we are working from home. Now that you are working from home, yani inabidi we very careful because ukifanya mchezo siku yako itaisha. So mimi nita share hapa activities ambazo ni muhimu uzifanye every day.
Yani kila siku hakikisha hivi vitu vinaisha. Hivi vitu ambavyo nitavionyesha hapa, hakikisha umegusa. Nitagusa maeneo kadhaa. Ya kwanza kabisa, personal development. Amua. Kuna ambao, mimi ukiniuliza mimi ushauri, nitakwambia ukiamka asubuhi, kabla ya kuhangaika na chochote kile, hebu kwanza anza siku yako kwa utaratibu. Manake usianze siku yako kwa mushkiri. Usianze siku yako na umeenda kwenye magroup. Usianze siku yako na kuangalia adverts. Usianze siku yako kwa kuangalia sahibi hata TV usiwashe kabisa, you know. Usianze siku yako na hebu ianze siku yako taratibu. Anza kwanza kwa kuikabidhi kwa Mungu, kwa sababu umeamka. Shukuru Mungu, ikabidhi siku yako kwa Mungu. Start with God first. And then, it is very good pale asubuhi unavyoamka, kichwa chako ukipe kitu ambacho kitafanya siku yako iwe positive. Na moja wapo ya kitu ni nini? Personal development. Inawezekana ukasoma kitu, inawezekana ukasikiliza kitu, hata kama ni kwa dakika tano. Kuna audio ambayo ukisikiza dakika tano tu, dakika kumi tu, kuna kitu ambacho inakupatia. Sasa hapa kwenye personal development hapa, nimeweka hivi vipengele vinne. Kwa sababu as FBOs, ni rahisi sana kujikuta personal development yetu imeelekea upande mmoja tu. Labda unajikuta muda wote unasoma products peke yake. Au muda wote unasoma vitu vinavyokujenga wewe. Kwa maana ya kwamba personal growth au leadership. Vitabu vya attitude, labda how to be positive. Vitu ambavyo vinakufanya wewe mtu bora. Lakini tunasahau labda kusoma kuhusiana na forever living products. Unasahau kusoma kuhusiana na network marketing. Unasahau kuingia online na kujifunza skill flani kuhusiana na network marketing. Mimi sasa hivi naanza naweka muda wa najifunza kuhusiana na skills za namna ya kufanya online meetings. Vitu gani nifanye ili online meetings ziweze kuwa engaging, ili mtu akiingia asitoke katikati. Nini nifanye? Najifunza. Sasa it's very important uweke plan yako ya personal development na hakikisha imegusa haya maeneo yote. Sasa staraji, ngao unaweza, staraji kwamba kila siku usome network marketing, products, forever, personal, apana. Unaweza kaamua kasema, hii wiki yote hii, nataka nihakikishe nasoma kitabu cha network marketing. Au huu mwezi wote kitabu nitakachosoma ni cha network marketing. Ila nikichukua kitabu kingine, hakitakuwa cha network marketing. Kitakuwa ni kitabu labda cha leadership. Labda kitabu cha namna ya kuhusiana vizuri na watu. Unaweza kaa huko vizuri kwenye strategies, lakini unashindwa kuzifanya strategies zako timu wafanye kwa sababu hujui namna ya kuhusiana na timu. Na unaweza kaa huko vizuri unahusiana na timu, timu inakusikiliza, problem hauna cha kuambia kwa sababu hauna strategies mpya. Products lazima tujifunze forever. Yani please my dear champions, ni muhimu sana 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 ku make sure kwamba unaweka muda wa kutosha kujifunza kuhusiana na kampuni yako ya forever. Hakikisha timu yako ina muda wa kutosha kujifunza kuhusiana na kampuni yako ya forever, sio network marketing peke yake. Mimi mtu akiwa ameconnect na network marketing alafu haja connect na forever, yani nakuwa naogopa huyu mtu, tunaweza tukampoteza muda wote yule. Mtu ana personal development kubwa, yani anajiamini lakini haiamini forever. I know huyu mtu kibiashara tunaweza tukampoteza muda wote ule. So mimi na encourage sana sana, make sure personal development yako imecover same zote. Sasa biashara yetu tunasimaga ni mambo makubwa mawili, ni kujifunza na kupiga kazi. Sasa kwenye kupiga kazi lazima pia tuwe tuna activity za kurecruit. FBOs, my fellow brothers and sisters here, yani my super champions, yani kila siku ya Mungu inabidi ufanye hizi activities ambazo nimeziandika hapa. So lazima ufanye kila kitu katika hicho kipengele. Namaanisha nini? Kila siku ya Mungu lazima ufanye prospecting. Whether prospecting kwako itakuwa ni kuwarudia watu unawafahamu, who do you know list, au itakuwa ni kutuma message Facebook au Instagram, au kuweka adverts. Adverts, ad Facebook ad ya kukusaidia upate prospects wa biashara. Now hapa na assume you're working from home. Utaona hapa sijaandika face to face, ingawa ni njia yangu kubwa. Kwa nini nimeassume una work from home? Nataka tujichallenge pia kwenye hizi activities. Contacting, hichi ni kitu inabidi ufanye every day. Yani kila siku inabidi ujue leo huu nani ambaye namcontact leo na ni wangapi leo ambao ninawacontact. Lakini kila siku lazima ufanye follow up. Kwa maana kwamba pipeline yako, wale watu ambao umeshawaonyesha hiyo opportunity, kuwafanyia follow up. Kila siku lazima kuwe kuna watu unawapigia simu tena kwa sababu hawakupokea wakati unawacontact. Mimi hao naweka kwenye list inaita recall those who did not pick up. Lakini pia every day kuwe kuna one-to-ones unafanya. Na one-to-one unaweza kuzifanya kwa kupitia Zoom kama hivi. Unaweza kufanya one-to-one kwa WhatsApp. Mimi nimeshafanya one-to-one kadhaa kwa kupitia WhatsApp. Ninafanyaje? Nampigia mtu simu video call.
nikimpigia video call, naweza nikaanza kwa kujionyesha mimi sura yangu, nikamsalimia mimi naitwa Enos na nini, nikamwambia sasa nahamisha kamera na iweka kwenye kitabu ili niweze kuelezea zaidi. Nitaipeleka simu yangu kamera kwenye kitabu, nitaandika kwa kule atakuwa anaona. Kama nataka kutumia one to one presenter, manake nitafungua, atakuwa anaiona kule. Kama nataka nitumie laptop, nitaielekeza kwenye laptop, ataona pale. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya one to ones kwa WhatsApp. Inawezekana labda wewe unaona kumtumia mtu video ile ya dakika 35, labda watu wangu mimi hawaangalii. Basi wapigie simu video, fanya nao one to one ya WhatsApp. Ukifanya hivyo bado unaweza kama umecontrol vizuri sana. Lakini pia unaweza kaandaa small BOMs na timu yako, alafu kazifanya online. Kama ambavyo sasa hivi tumekatazwa kufanya mikutano Dar es Salaam. I don't know mikoani labda wanaendelea, but I think ni tangazo la Tanzania nzima. Tumekatazwa kufanya mikutano. Wanaoendelea kufanya basi ni kidogo kidogo labda na kwa kukiuka in one way or the other, au labda kama mkutano ni mdogo. So nini ambacho unaweza kufanya? Unaweza kufanya online group meetings. Na kama hauna utaalamu wa jinsi ya kufanya hizo online group meetings, tuambie, tutakusaidia. Hizi recruiting activities naomba zisikose, ni muhimu ziwepo kila siku kwenye diary yako. Lakini pia tunahitaji retailing activities, na nimelist down hapa retailing activities ambazo hizi retailing activities tegemee uzifanye zote, lakini hakisha kila siku kuwe kuna retailing activity fulani unazifanya. Labda kila siku kuna watu unawapigia simu, customers wako wa zamani. Broadcasting unaifanya siku ipi? Kila okay, WhatsApp status na Insta story, hichi kitu fanya kila siku, tena sio mara moja, mara tatu, mara nne, mara tano. Weka FB ads. Kama utaweka kila siku, wengi sana naona wanaweka Alhamisi paka Jumapili, which is fantastic. Unaweza ukapost vitu kwenye, kabla hatujajua mambo ya ads tukao tuna post kwenye magroup. Unaweza ukapost kwenye magroup ya Facebook. What about kwa inbox watu kuhusiana na hizi products? Na ukiwa na inbox watu, especially sasa hivi kipindi cha corona, yani kuwa makini the way unavyo introduce products. Usiintroduce katika namna ambayo mtu akaona unataka kutake advantage, kwamba kuna tatizo kwa nataka nikuuzie product, hapana. Yani ongea katika namna ambayo mtu aone kabisa unamuonyesha opportunity ya kuboresha afya yake, and that's it. You know, phone calls. I remember kuna wakati nilikuwa nauza sana, Edmund anaipenda sana hii story, nilikuwa nauza sana sabuni. Nilichokuwa ninafanya kila siku nilikuwa nawapigia simu marafiki zangu watano na waelezea manufaa ya sabuni. Na nilifanya hivyo nikajikuta kila siku nilikuwa nauza sabuni mbili kwa kupiga simu tano. Sabuni mbili ndani ya mwezi ukiendelea hivyo, hizo ni zaidi ya CC 3, hizo zilikuwa hand soap. So what if nao kajiwekea kwamba kwenye moja yako ya strategy yako ya kuuza, ukiachana kwamba umeweka Facebook ads na nini, lakini labda kila siku unawapigia simu watu watano kuambia hand soap. Definitely kuna wawili ambao wanaweza kununua. What about kutumia hawa influencers ambao wanatutangazia products? You can also put them there. Kuna online launches. Unaweza ukafanya a product launch lakini ukaifanya online, na kama unahitaji more ideas and more skills on that tunaambiana. Kwa hizi skills mimi nataka tu uzi note down, uzipige picha, uzi screenshot ili uhakikishe ya kwamba yani kila siku yako unakuwa umeikava vizuri. And then finally, lazima uwe na activities ambazo zinakusaidia ku develop team. You have a team my brother, you have a team my sister. Je, una train team yako? Uwezo kutegemea train yako kwenda training room. Uwezo kumtegemea kiongozi wako. Wewe mwenyewe train team yako. Ukijifunza kupiga simu, then anza kuwa train. What about kuwa coach? Ku coach maana yake kukaa na mtu alafu unafanya naye kwa pamoja. Lakini ni muhimu sana kama una team ya watu ambao wako active, then kila siku kuwe kuna machampion fulani kwenye timu yako ambao unawacheki. Every day kuwe kuna watu ambao unawacheki. Lakini pia ili uweze kudevelop your team, lazima unafanya volume mapping na kuiremap. And then also make sure kuna excitement kwenye timu yako. Na moja wapo ya kitu ambacho kwa haraka haraka wage kinaleta excitement ni watu kushare activities na matokeo wanayopata kwenye activities. Kwa mfano kwenye kuuza, yani kama una group la WhatsApp and una feel kama vile limepoa sana, au wewe ndo mtu pekee ambaye una post hapo, ukianzisha tu kwamba ukiuza product, nikiuza product nitajipiga picha na hela hizo, au nita screenshot muamala and then nitarusha kwenye group pale. Kwa hiyo yote inaleta excitement pale kwenye group, and unahitaji hiyo excitement. And actually especially sasa hivi, yani especially sasa hivi, I don't know kama nchi nzima tumeacha kwenda kwenye training rooms, lakini kama nchi nzima tumeacha kwenda kwenye actual training room iko that. So nchi nzima sasa hivi we don't have an opportunity ya kukutana mara nyingi. Kwa hiyo ile WhatsApp group yako pale ndio ofisi yako ndugu yangu. Ile ofisi yako lazima uhakikishe watu wako focused, wapo active pale. And then finally, lazima uwe na activities za kukusaidia kudevelop your business. Una develop beep your business. Cha kwanza, check system yako. Yani ukifanya order leo, kesho inabidi uione.
oda za Jumamosi leo hazijaonekana. Kwa kama hujafahamu hazijaonekana, it means definitely haucheki system every day. Kwa check your system every day. Kwa sababu kicheki system yako pia inakupa ile uhalisia wa jinsi mambo yalivyo. Lakini pia ni muhimu sana kucheki malengo yako ya mwezi. Na nimeandika hapo recheck kwa sababu lengo tayari umeshaliset mwanzo wa mwezi, nataka nifanye 4, nataka nifanye 10. Then inabidi urecheck lile goal. And then lazima uweke target za kila wiki. This is something ambacho mimi najua Eliza anafanya vizuri sana na najifunza sana kutoa kwake kwenye hiyo. Kwenye kuweka malengo ya wiki, alafu kuweka kwenye malengo ya siku. Kwa hiyo kila siku atanembea Senos leo inabidi ufanye CC kadhaa na anapambana kupush hizo CC ziweze nini? Ziweze kutokea. Sasa ukiweka lengo la mwezi alafu ukaignore wiki, ukaignore siku, of course lengo la mwezi haliwezi kutimia. So challenge yourself to make sure kwamba una pay attention to easy business development activities. Hivi vitu hivi, we screenshot and then tutashare. And really, really, when you're working from home, make sure kwamba unavifanyia kazi hivi vitu vyote. Sasa swali litakuja, nitawezaje kubalance haya mambo yote? Nitawezaje kuhakisha kuweka kujua limit kwamba sasa hivi personal development inatosha, sasa hivi ninahamia kwenye kuwapigia champions. Sasa hivi natoka kwenye champion naamia kwenye retailing. Nitawezaje kubalance hivi vitu vyote? Kwa sababu usipoweka system nzuri ya kubalance hivi vitu, unaweza kujikuta asubuhi mpaka saa 6 huko tu kwenye retailing activities. Siku hiyo nusu inakatika. Unaweza kukuta asubuhi mpaka saa 3 asubuhi upo tu hapa kwenye personal development. Utafanyaje ili uweze kubalance hivi vitu vyote? Now here comes the magic technique ambayo mimi I love it so much. Nimeitumia recently na nimeona the way inanisaidia sana niweze kuwa focused. Kwa sababu mara nyingi tunakuwa unfocused. Sasa hii technique itakusaidia uweze kupata yani ile laser focus. Unajua kuna watu ambao they are still with forever. That means hawaja lose focus with forever, lakini hawana ile laser focus. Laser focus ni maana yake naweka ile nguvu yangu yote kwenye ile activity moja. This technique inaitwa the Pomodoro technique. Nitaelezea hii Pomodoro technique. Na unajua ile neno Pomodoro hili ni neno linalotokana na ile sauce, kuna sauce fulani ya nyanya ndio ambapo limetoka ile neno linaloitwa pomodoro hili. Na pomodoro technique is a very famous technique ambayo inatumika na watu ambao wako very busy duniani, ma CEO wakubwa sana wanaitumia hii. And guess what, hapa mimi najua naongea na ma CEO wakubwa sana. Sasa hii pomodoro technique itakusaidia sana uweze ku accomplish vitu vingi, lakini itakusaidia pia usiweze kupata distraction. And Pomodoro technique inakusaidia kwa sababu inakupa focus. Yani the way hii technique ilivo, inakupa challenge ya wewe kufanya activities, au activity flani, au kazi flani, au task flani, kwa dakika 25, bila kuangalia kushoto wala kulia, una focus kwenye hiyo activity. Kwa cha kwanza unachofanya kwenye hii Pomodoro activity, Pomodoro technique, cha kwanza, una identify task ambao unataka kuifanya. Kwa mfano, labda mimi nika identify nataka nifanye niandae hizi slides. Kwa na identify task yangu ni kuandaa hizi slides. And then ina set timer. Kwa mimi waga natumia timer tu ya kwenye simu, lakini kuna apps ambazo unaweza kuziweka zinaitwa kabisa Pomodoro ambazo unaweza kukusaidia kuseti hii timer. Kwa hiyo una set timer kwa dakika 25. Kwa dakika 25 nitakuwa ninafanyia kazi slides zangu. Ndani hizo dakika 25 nikisikia kwenda kukojoa siendi. Kwa sababu hizo dakika 25 inabidi ni focus. Nikisikia mtu ameniita hapana siendi kusikiliza. 25 minutes nataka ni focus kwanza kwenye hiyo nini? Hiyo task ambayo nimeiweka hapo. Kwa hiyo kama labda nimechagua kwamba sasa hivi naanza nimechagua retailing activity na sasa hivi nataka niwapigie simu labda follow up ya customers wangu wa zamani plus nataka labda ni set up tangazo langu Facebook, nataka nifanye hiki. Kwa hiyo ndo task nimeichagua. Nitaipa dakika 25. Nitafanya on that task with no distractions, work on the task with no distractions, and then ukisha maliza, utaeka kialamu, utaeka kitiki kama ni kwenye notebook yako au nini. Alafu utaenda break kwa dakika 5. Asa inawezekana hiyo dakika 25 usimalize hiyo task yako. Kwa mfano mimi hizi slides hazijanichukua dakika 25. Nilipita dakika 25, nikaenda break ya 5 minutes. Sasa hii break ya 5 minutes ndo kama ulikuwa umebanwa unataka kwenda washroom, huo ndo muda wa kwenda washroom. You know sometimes unaandaa slides afu unapata kiu cha aji. You know usiende kutengeneza aji ndani ya dakika 25, ndani ya dakika 5. Sometimes unaandaa slides zako ama unapiga simu and then unaona kuna messages zinaendelea kwenye group la team Tanzania, unatamani kusoma au usizisome. Kuna hii dakika 5 ya break itakuja. So and then unarudia tena. Kwa hiyo hii dakika 5 ikiisha hii unarudia tena una set another dakika 25. Na unafanya hivyo, unafanya hivyo, unafanya hivyo mara 4. Ukishafanya hivyo mara 4, maana yake 25 mara 4 ni dakika 100.
dakika 100 maana yake ni umetumia kama vile saa moja, and then ukijumlisha na hizi dakika 5 actually itakuwa ni almost 2 hours umezitumia pale. Sasa not saa moja, zaidi ya saa moja, dakika 100, zaidi ya saa moja, dakika 120 masaa mawili. Sasa baada ya hapo maana yake utakuwa umefocus for 2 hours, and I'm telling you guys, ukijaribu hii kitu hii na unaweka alarm kabisa, usipoweka alarm utajidanganya. Baada ya kufanya hivyo mara 4 unajipa break kubwa ya dakika 15 mpaka dakika 30. Kwa sababu umefanya kazi masaa mawili mfululizo ukiwa unapumzika kwa dakika 5 tu, kwa then unajipa break kubwa ya dakika 15 mpaka dakika ngapi? Mpaka dakika 30. Unajipa break kubwa zaidi. Ambayo break kubwa sasa unaweza kufanya mambo mengine mengi zaidi, kama ni lunch yako ndio utaikula hapo, and then ukishamaliza unarudia tena hiyo. Yaani ukifanya hivyo utashangaa namna gani unafanya mambo mengi mno, una accomplish mambo mengi sana. So the Pomodoro technique, cha kwanza decide task gani unataka kufanya, cha pili set timer dakika 25, fanyia kazi hiyo mpaka unamaliza, alafu utachukua break ya dakika 5, alafu utarudia tena mara 4. Baada ya hapo utachukua break kubwa zaidi ya dakika 15 mpaka 30. If you apply this Pomodoro technique, I'm telling you, yani utashangaa namna gani una achieve mambo mengi, unafanya mambo mengi sana makubwa. And I'm sure wote tukianza kufanyia kazi hii tutaona namna gani siku ni ndefu kupita kiasi. And mimi nitakuwa nasubiria nipate feedback za watu ambao tumeanza kufanyia kazi Pomodoro technique, and then nitatuambia how it's working for you, jinsi gani Pomodoro technique inakusaidia kwenye kufocus, kwa sababu unajua na focus dakika 25 afu na dakika 5 za kwenda kuenjoy kidogo. Kwa wale ambao tunapenda kupitwa na umbea na ubuyu, you know, hata mimi naupenda sana ubuyu. You know, najua nikoje ni focus dakika 25, baada ya dakika 5 nitaenda kwenye ile group ambayo naona limewaka moto, niende nikafanye nini hapo, nikaone nini ambacho kinajiri kwenye ile group. So let's try the Pomodoro technique. I'm sure itatusaidia, especially those who are working from home now, unahitaji Pomodoro technique. La sivyo utajikuta yani siku yako yote inapotea katika namna ambayo wewe hata hujajua imekwenda vipi. So master your day is very crucial, very important. Ku make sure ya kwamba umeikamata siku yako vizuri, ili uhakisha ya kwamba una achieve amazing results at the end of the day. And at this point, nataka tuende kwenye another exciting part, which is the recognition. Now, this recognition ambayo tunaifanya hapa sasa hivi sio ya kawaida. This is a big recognition. Na naomba sana mnisaidie wakati tunawa recognize hawa watu hawa, makofi yawe makubwa kulikweli. Yani huko ulipo huko, ikiwezekana, naomba usimame uwapigie makofi yao ya kutosha kabisa kabisa kabisa. Naomba mnisaidie sana. I want us to recognize our brand new supervisors in the room. Tuna brand new supervisors. You know, these supervisors mimi wameninspire sana. It's very special because kwanza hawajamaliza supervisor yao mwisho wa mwezi. Yani mapema kweli kweli wamesha smash their supervisor. And I'm sure you know them. Na naomba mnisaidie kwa makofi makubwa sana. Wa kwanza ambaye nitamkaribisha, a brand new supervisor, Halfan Ngileja, makofi makubwa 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 kwake. Yani najua wengi hapa mnampigia makofi. Massive congrats kwa Halfan Ngileja. Hongera sana sana. I hope unamshangilia, I hope unamfurahia. Na nataka Halfan hapa aweze kuongea na sisi kidogo. Na najaribu kutafuta hapa jina lake na ione ameliandikaje. Halfan. Okay, ambaye kama hawafanyi kuweza kunitext au kusema jina lako umeandikaje, let me know. Lakini massive congrats my brother kwa kusmash supervisor mapema kabisa, yani asubuhi kabisa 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 umeshaimaliza supervisor yako. We all know hiyo sio kitu cha kawaida jamani. Hongera sana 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 sana. And I know we're gonna have more and more and more upcoming amazing people ambao wanaenda kuwa recognized. Now I want to move to the next recognition, the next supervisor. You know him very well. Wengi mnamfahamu, wengi mnamuona, makofi makubwa sana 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 to Frank. Frank bwana, sisi tumezoea kuita Frank bwana, ingawa jina lako kiuhalisia ni Haki. Hongera sana Frank, na let me check kama nitakuona hapa online ili uweze kushare na sisi kidogo, you know, namna ambavyo unafanya, vitu gani ambavyo unafanya. And I think I see you Frank, you are here Frank forever. Frank, karibu sana. Ukiongea sasa hivi tutakusikia. Nimeku-unmute. Where are you Frank? Kuna kani nimeku-unmute hapo umepotea. Okay, there you are Frank. Nipa. Nashukuru sana kwa fursa. Ongeza sauti, karibu sana.
Asante sana, nashukuru kiongozi. Right. Ninashukuru kwa support. Nashukuru kwa support kwenu nyinyi wote team. Nashukuru kwa nafasi mlionipa, nashukuru nimefanya vizuri. Yeah, hicho ndo nachoweza kusema, nashukuru kwa recognition na kila kitu ambacho mmenifanyia kama forever. Karibu sana. Frank, najua wewe ni mmoja wapo ya watu ambao wanapambana sana. Binafsi nimekuona namna gani una fight kutafuta products, yani nchi zote. Unataka dikuagiza products na kumbuka South Africa, ukasema yenu mimi nitagaramia na wateja wangu and you are a fighter. Yeah. Now hapa hautatoa training ya unachofanya, lakini nataka utupe tips kwa mbali, you know, njia gani kuu ambazo wewe unazitumia kwenye kupata wateja. Is it social media ama ni product launches au mwenzetu labda unagawa peperushi pale kwenye Pantone? Mtuambie in brief and then one day tutakupa opportunity ya kuweza kutrain zaidi. Mimi natumia sana Facebook ads na pia najitahidi sana ku-convert fursa. Yaani ukikutana na mimi yoyote nikikuona kama wewe ni fursa, haraka sana nitakutumia kama fursa ya kuweza ku-move product. Fantastic. Mimi I'm so proud of you. Na najua kabisa unapambana kweli kweli. Na najua kabisa kufika mbali sana kwenye hii biashara. Kwa hiyo hongera sana Frank. Hongera sana. Nashukuru sana brother. Yes. Na tuta plan another bigger training with you. Na najua utatufundisha mengi sana. Now just kwa kukaribia kumaliza meeting yetu, nataka tu tukumbushane baadhi ya vitu muhimu sana. Moja hapo ya incentive yetu ambayo tunaipa heshima kubwa mno ni hawa early achievers. Tulipokuwa Burundi kwenye success day, wengi sana walisikitika kutokuwa early achievers, kwa sababu pale kwenye stage tuliwapandisha kuwapa vieti vizuri sana and definitely watu wengi sana walitamani wangewepo pale on that stage. So I want to encourage kila mtu ambaye yupo hapa, na kama unataka kumaliza 4CC yako by tarehe 25, bado muda upo. Pambana, push it, na siku tatu, do your best. Ikitokea umeshindwa, don't worry. Lakini make sure you have done your best. Why upambane sana? Because we all know in forever is where success is made. Right here in forever is where success is made. Yani ukiwaza mafanikio, mimi kwenye ile welcome video, sentence yangu ninayoipenda kuliko yote ni ile anayosema, if you've made up your mind to succeed, then you wouldn't have picked a better place to do it. Yani, kama umeshaamua kwenye mawazo yako unataka kufanikiwa, then hakuna sehemu nzuri ambayo umeichagua ya kufanikiwa nayo kama forever. And that's my belief, and that's why I'm fully focused in forever. Kichwa changu, akili yangu, miguu yangu, yote, kila kitu kimezaa ndani ya hii forever. So I want to invite you all to come with me to the top, because I'm going to the top and I know you can get to the top. Najua tunaweza tukaenda wote to the top. Karibu sana, we go to the top. And you know why? Because success is not only made in forever. Success lives right here in forever. You know, we have stood the test of time. Yani, pilika pilika zote tumezipita and we are still here. And with that said, I want to wish you all an amazing, amazing close of the month. Tumebakiza siku tisa. Tufunge umwezi. Hizi ni siku tisa ambazo inabidi tupambane, inabidi tupush. Weka malengo yako ya kila siku wewe kuna sisi zinaingia. Hakikisha una push. Product ya ipo itafute mahali ambako inapatikana, pambana kweli kweli, because you have already made up your mind to succeed kwenye forever and it is the best place ya wewe kuweza kusucceed. I wish you all amazing champions, the best of match. Tuendeni tukaenjoy, lakini tuendeni tukapige kazi kweli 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 kweli, and I'm pretty sure match itaenda kuwa an amazing month. All the best super champions and take care everyone. Be safe. I love you all so much and all the best amazing champions. See you at the top. Stand up for the champions, for the champions, stand up for the champions, for the champions, stand up for the champions, for the champions, stand up.